jadili uhalali wa nyadhifa za NASA kama zilivyotangazwa na wale vigogo watano ukipenda Pentagon. Na studioni niko na wakili Oibo Morintat, karibu sana. Asante sana. Jina lako hatari kwa usalama wa ulimi. Sipochunga naweza jikata ulimi. Oibo Morintat ni jina kutoka Kilgoris. Kilgoris. Yeah, Oibo Morintat. Pale Masaini, yes. Aha. Asante. Wewe ni wakili mwanasheria na vile vile umeamua kujitosa katika siasa. Mimi ni wakili wa Advocate of the High Court of Kenya. Mm-hmm. Na pia ni mshindi wa tikiti ya ODM, ya ubunge sehemu ya Kilgoris. Naam. Yeah. Uvo tiketi unayo lakini bado sheria waijua. Tiketi ninayo na unajua bungeni watu wanaenda kufanya sheria. Mm-hmm. So ni kama kuendelea tuna kazi yangu. Asante sana. Asante. Tuanze moja kwa moja. Nyadhifa zipo hazipo kikatiba? Kwanza kabisa kiti cha urais kipo. Kiti cha kamu wa rais kipo. Yale maswali ambayo tumesikia watu wakiuliza ni je, kwamba zile nyadhifa za premier na deputy premier zipo. Tukiangalia katika katiba yetu ya Kenya, rais anafanya kazi pamoja na baraza la mawaziri. Na kwa lile baraza la mawaziri, mawaziri wanapewa majina tofauti. Kwa hivyo yale tu ambayo yamefanyika pale ni majina ya mawaziri. Kwa hivyo nyadhifa ziko. Nyadhifa zipo. Zipo kabisa. Kuna wadhifa huu wa katibu mkuu wa mawaziri. Yes. Na vile vile manaibu wake wawili. Yes. Nilipoangalia katiba ile ambayo niko nayo sikuziona pale. Sawia na kiti pia cha waziri mkuu ambapo hakipo. Ni rais, unakuja waziri, naibu rais, alafu kuna wale mawaziri ambao sheria inasema kwamba wawe kati ya 14 hadi 22. Sasa Wakenya wanajiuliza hivi viti vitatu viko wapi katika katiba kama wanavyosema? Kwanza kabisa tukiangalia katika katiba, wao kwanza ni mawaziri. Mawaziri ambao wamepewa kazi fulani. Mm-hmm. Unajua rais ako na mamlaka ya kuweza kupatia mawaziri wake nyadhifa ambazo zinaweza kuwapatia nguvu ya kumsaidia rais kuendesha lile baraza la majukumu yake. Sasa nyadhifa ya mawaziri wale ambao iko katika katiba inamruhusu rais kuwapatia hao mawaziri jina tofauti. Naam. Na ukiona katika ule mkataba wa NASA ni kwamba kuna si waziri mkuu. Unajua kwa Kiingereza wamesema premier, katibu mkuu wa mawaziri. Yani ni kwamba si katibu mkuu ile ambayo mlikuwa unamjua ambaye mtu anaenda bungeni kujibu maswali ya wabunge, kuwakilisha serikali katika bunge. Sio hiyo nafasi. Hii ni nafasi ambayo ni waziri ambaye ako na mamlaka zaidi ya mawaziri wengine. Ndio. Sasa labda pini tuelewe zaidi. Je, kama hizi nyadhifa nasema zipo zitakuwa kati ya wale ambao katiba imepeana nyadhifa 14 hadi 22 za mawaziri, kwa hivyo kati ya wale watakaoteuliwa baadaye ndio kuwe na hivi vyeo ndani ya wale, ama kutakuwa na hawa tuseme wamechukua idadi ya juu kabisa 22, hivi vyeo vitatu vitakuwa nje ya wale 22, ama ni wale wale ndio kutoka hivi vyeo vingine vitatu? Unajua kwanza katiba ya Kenya inasema baraza la mawaziri litakuwa na rais, makamu wa rais na mawaziri 22. Naam. Kama NASA hawatapitisha hiyo idadi ya mawaziri 22. Watakuwa sawa. Yes, yes. Wakipitisha ndio itakuwa shida. Ni kabisa. Kwa hivyo hii minongono kwamba waende kwa referendum, yani kura ya maoni, hii haipo. Ile itategemea watakavyocheza karata yao. Unajua kwanza hata kabla kubadilisha katiba, naam, hizi nyadhifa zitakuwepo. Lakini maoni ya wananchi wa Kenya ni ukikumbuka yale maneno ambayo yalizungumziwa katika Bomas draft ni kwamba Wakenya wanataka Wakenya wengi wahusishwe katika serikali. Na Wakenya wengi watahusishwa katika serikali iwapo kutakuwa na nyadhifa ambazo zitawakilisha sehemu mbalimbali za Kenya. Naam. Kwa hivyo ili kuelekea kuenda kufanya mabadiliko ya katiba, sio kwamba tuweze kuwezesha hii mkataba wa NASA, lakini kwa mpangilio wa nchi wa baadaye. Kama itakuwa hiyo ndio serikali ambayo tutataka, itabidi tubadilishe katiba ili tuihalalishe, ili tuwapatie sasa ambapo itakuwa kila Mkenya atakuwa anajua rasmi kwamba hizi nyadhifa zinatambulika. Kwa sababu bila kubadilisha katiba inamaanisha kwamba huu ni mkataba wa NASA, serikali nyingine itakuja na mkataba wao,
na itabadilisha. Umegusia tena kubadilisha katiba. Kwa nini umegusia hicho kipengele? Wewe mwenyewe umesema kwamba hizi nyadhifa ziko ndani. Kutakuwa na haja ya kubadilisha katiba kwa nini? Haja ya kubadilisha katiba ili hizi nyadhifa ziwe nyadhifa za kudumu. Kwa sasa hivi ni nyadhifa shikilizi tu. Ni nyadhifa shikilizi kwa sababu huu ni mkataba wa NASA. Naam. Na iwapo Wakenya wanataka Wakenya wamesema ili wao wajihisi pia wako katika ndani ya serikali. Mm-hmm. Wana haki, wanatambuliwa, Mkenya kutoka Mombasa, Mkenya kutoka Rift Valley, Mkenya kutoka Ukambani. Kwamba wote wanataka wajihisi wako katika serikali. Lakini ukisema tu rais, naibu wa rais na mawaziri, watu wengi wanahisi kwamba mamlaka yamebaki tu kwa wachache. Lakini ili kuhalalisha Wakenya wote wahisi wako ndani ya NASA, ya serikali kila wakati, nafikiri huo utakuwa ni mpango wa kuhalalisha na kufanya iwe kitu ambacho kinaweza dumu. Na iwapo tutaenda katika kura ya maoni, watu wapige kura na waweze kuangusha pendekezo hili, bado mkataba wa NASA utakuwa imara ama utakuwa umeanza kutiwa nyufa? Jinsi nilivyokuambia kwamba hata kabla ya mabadiliko ya katiba bado iko sawa. Hii iko sawa. Lakini tunasema iwapo maoni ya Wakenya wengi itakuwa ni haya nyadhifa zihalalishwe kirasmi kikatiba. Ili serikali itakayokuja iwe lazima iheshimu hizo nafasi. Basi huo utakuwa ni uamuzi wa Wakenya. Aha. Bwana wakili, kumekuwa na shida wakati ambapo mkataba huu wa kurejea kazini wa madaktari ulisainiwa, kukawa nani kasaini, wadhifa wake haukuwa katika katiba, namna gani, vitu kama vile. Kwa sasa hivi unasema nyadhifa ziko sawa. Lakini maswali wanayojiuliza Wakenya ni hawa watu watatu majukumu yao ni yapi? Na yameandikwa wapi? Hata iwapo NASA itachukua, tuseme itachukua uongozi leo, watu watajua Mudavadi kazi yake ni nini? Hata asipotenda kazi vilivyo atashikiwa wapi? Watu watajua Ruto kazi yake ni gani? Akianguka watajuaje ameanguka? Akitenda vyema watajuaje? Manake hakuna kigezo, hakuna ilipoandikwa kwamba kazi ya huyu mtu katibu mkuu wa waziri na naibu ni hii na hii na hii. Unajua kwanza ukiangalia katika baraza la mawaziri wa hata wakati huu, naam, ni kwamba baraza la mawaziri linaamua maneno na wanasema kuna ile collective binding decision. Mm-hmm. Ya baraza la mawaziri. Mm-hmm. Hata katika hii serikali ambayo itatokea ya NASA, uamuzi ambao utatolewa na baraza la mawaziri utakuwa ni uamuzi wa baraza la mawaziri. Waziri wapo amepewa kazi ya kusimamia afya, kusimamia elimu, ama kusimamia haya mambo, lazima atakuwa accountable. Mm-hmm. Kulingana na ile wadhifa na nafasi ambayo amepewa kama waziri. Huyo ni waziri. Yes. Tuseme kama Wetangula, Moses Wetangula, ambaye ndiye naibu wa huyu katibu mkuu wa mawaziri. Yeye kazi yake ni gani? Imeandikwa wapi? Unajua kwanza baraza la mawaziri kazi yao imeandikwa katika katiba ya Kenya. Naam. Sasa wale viongozi ya wanasa ambao wanaingia pale katika idha kuwa mzimamisi wa mawaziri wa baraza la mawaziri na manaibu wake, kazi yao itakuwa iko katika katiba. Mm-hmm. Jinsi mawaziri kawaida wanafanya kazi zao zitakuwa zile zile za mawaziri. Kazi ni ile ile, hakuna Bona naona kuna ni kama kuna shida hapo kidogo. Kwa nini kuna shida? Pengine Mkenya hapo, manake naona wengi wanazungumza kwamba ingekuwa vyema kama ingekuwa majukumu haya yameandikwa. Ndio sasa kama mtu atazembea kazini ashikwe tai, ambie ulifaa kufanya hivi na hivi. Lakini kama waziri yupo tayari anatenda, mimi ni naibu tu msimamizi wa mawaziri, basi kazi yangu. Acha nikupatie mfano. Naam. Premier ambaye anasimamia mawaziri na kuendeleza mpango wa serikali, kulete mawaziri pamoja, kulete zile serikali kidiplomasia. Sasa hiyo sioni kama kuna ugumu wa kusema ile coordination wa functions za serikali. Tutajua kwamba serikali ikifanya, mawaziri wakifanya mambo tofauti, tutajua kweli msimamizi wa mawaziri ameanguka mtihani. Na wao wawili manaibu wake ni kusaidia katika kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi kwa njia ifaayo. Kwamba mawaziri wanafanya kazi yao, kama kuna mipango ambayo inahitaji kujadiliwa na baraza la mawaziri, kupeleka hiyo communication, kuhakikisha kwamba mawasiliano ya Kenya na nchi tofauti zinaelekea mzuri, na kama kuna
kuna waziri ambaye labda afanye kazi vizuri kuwaleta wote pamoja. Kwa sababu unajua baraza la mawaziri ni kubwa lakini linahitaji uongozi. Naam. Na hata wakati huu serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto Uhuru afanye mambo yote. Amempatia Kinyua Francis Kinyua kazi ya kumsaidia kuhakikisha kwamba mawaziri wanafanya kazi ambayo wanafanya kazi wote wa umma na kila mtu. Kwa hivyo ukiona ni accountability ya viongozi wa NASA itakuwepo kulingana na ile nafasi ambayo wamepewa kulingana na katiba. Tukiangalia wewe sasa hivi ni kama uko na kofia mbili. Manake wewe ni wakili na bado wewe ni mwana ODM. Kabisa. Manake umeniambia tiketi unayo tayari ya kule Kilgoris. Tukiangalia hizi nyadhifa ziwe halali ziwe si halali kama wengine wanavyodai. Zimekosolewa na Rais Uhuru Kenyatta, tuseme Jubilee kwa ujumla. Na kwamba huu ni muungano ambao umejitokeza ama umeundwa tu kuweza kugawanya gawanya nyadhifa. Ni kweli. Lakini bado Rais Uhuru Kenyatta alisikika akisema kwamba wale wote ambao kwa Jubilee wakianguka wasijali. Atawatengenezea nyadhifa za kuwafaa. Sasa sijui maoni yako ni yapi kuhusiana hizi nyadhifa na mchakato mzima wa nyadhifa. Kwanza mimi unajua katiba ya Kenya ni nzuri sana. Naam. Inasema all sovereign power ni ya watu wa Kenya. Mm. Na kwamba wakipatia viongozi wa wawakilishe zimetolewa tu kwa deni. Yani wamewapatia viongozi tu nafasi ili wawe trustees wa wananchi. Naam. Na sasa Uhuru Kenyatta na William Ruto wao wamefanya power sharing ya watu wawili. Na Wakenya wamesema hiyo power wamedelegate tu kwa viongozi wao lakini power ni kwa Wakenya. Naam. Sasa gani ndio nzuri? Viongozi wawili wakigawa mamlaka ama wanne wakigawa mamlaka ama watano ama 50. Kwangu Wakenya wengi wakigawa mamlaka ni nzuri zaidi kuliko watu wawili kugawa mamlaka. Kwa hivyo unajua kwa Jubilee ni nzuri kwa sababu ni Ruto na Uhuru na kwa NASA ni mbaya kwa sababu wako watano. Lakini ukweli ni kwamba Wakenya wengi wanataka kuhusishwa katika uamuzi wa serikali. Na sasa hivi uamuzi wa kugawa mamlaka kwa watu watano imewakilisha Wakenya wengi zaidi kuliko kugawa mamlaka kwa watu wawili. Zaitwa siasa. Na nilikuwa nimeuliza swali labda nikuregeshe tena zaidi pale kwa siasa manake ushajiingiza mwenyewe. Nilikuwa nimeuliza swali hapa. Je, unadhani mtazamaji bodi za kushughulikia mizozo na vile vile kusimamia chaguzi katika vyama vya kisiasa zimefanya kazi yao vilivyo? Je, unadhani bodi za kushughulikia mizozo na kusimamia uchaguzi, mizozo hii ya uchaguzi zimefanya kazi zao vilivyo? Na nitasoma mbili hapa alafu nikuulize pia wakili Maureen Tata uweze kutuhamisha sasa zimefanya bado ama zafanya. Hebu tungoje kidogo zimalize alafu muulize hiyo swali. Huyu ni jamaa ametoa matamshi kidogo mbishi huyu. Asa. Paul Juma Nyongesa anasema tungoje kwanza. Bonifaso Wino anasema la hasha hazijafanya kazi vilivyo. Kazi yako inakuanga nzuri. Heko endelea. Asante sana. Huyu ni Mutuku hajajibu swali. Amekuja na sifa. Hawajafanya lolote. Ni Kilicha, anaitwa Kilicha Dawata. Acha nisome ya mwisho alafu nije kwako wakili. Kazi ya bodi ni kutatua migogoro bali si kuangalia malalamishi yatoka sehemu gani. Kenya ni moja tu ndo yake hayo. La, kumeshuhudiwa mapendeleo kwa wanachama waliotangulia huku wengine wakiachwa katika baridi. Huyu ni Silas Mutiti. Unasema ulikuwa katika hii bodi ya kutatua mizozo ya ODM. Na kiti chako ama tiketi ulikuwa pokonywa ama ulikuwa unapokonya mtu na ilikuwaje? Ulitatuliwa vipi kulingana na watu wanavyosema? Unajua hilo swali nataka kujibu katika sehemu mbili. Naam. Sehemu ya kwanza swali lako umeuliza kama bodi za uchaguzi za vyama vimefanya kazi vilivyo. Unajua ODM wako na National Elections Board ya ODM. Naam. Wiper wako na National Elections Board ya Wiper. Na vile vile Jubilee wako na vyama vingine pia. Na unajua wao ndio walikuwa nasimamia uchaguzi. Ile hali mpangilio, kutengeneza ballot papers, kuandika returning officers na kuhusu. Hayo nitasema kwamba walijaribu. Hawakufanya vizuri zaidi lakini upungufu wao umetokana zaidi na serikali kutofuata sheria. Kwa sababu unajua kuna ile sheria tunaita the Political Parties Act ambayo ilipatia vyama vya kisiasa
pesa kutoka kwa serikali ya kuwezesha hivyo vyama kujikuza, kukuza kuandika watu na kuleta teknolojia ya kufanya kazi. Naam. Hiyo sheria hadi wakati huu serikali ya Jubilee imelalia. Kwa hivyo vyama havina nguvu ya kifedha ya kusimamia uchaguzi. Sasa unakuta kama ODM wanaita wale wagombezi wanawaambia mlipe pesa fulani, alafu hiyo pesa inatumika kusimamia uchaguzi. Jubilee vile vile. So ukiona kwamba walikuwa wanajaribu wanataka kufanya kazi mingi ambayo IBC inatumia bilioni mingi zaidi. Wao wanatumia pesa kidogo kufanya hayo. Kwa hivyo wananchi walikuwa wanatarajia kwamba wangefanya kama IBC. Lakini ile pesa ambayo walikuwa nayo ni ndogo zaidi. Kwa hivyo unakuta kwamba hawakuweza kufanya kazi kulingana na matarajio ya Wakenya. Kwa sababu kama ODM wanasema polling stations wanapatiana 5 kwa kila ward na ziko mingi zaidi, wananchi wengi hawakuweza kupiga kura. Jubilee ulisikia waliprint ballot papers nusu ya wale watu ambao wanatarajiwa kupiga kura na walikuwa wanajaribu kusave pesa. Sasa hawa hawakufanya kazi kwa sababu ya inasema kifedha vyama havijapata pesa. Na tukimalizia wakili, uko na sekunde 10 tumalizie. Sehemu ya pili ni kama hizi appeals za vyama, ukishindwa unaenda hapo ndio kulikuwa na swali. Unaenda kwa appeal. Naam. Unajua nimeona katika chama cha ODM na Jubilee, Jubilee nimeona wamedismiss appeal zaidi ya 200. Kwa hivyo ukiona ni kama vyama wanataka kusema kwamba walikuwa na uchaguzi wao ulikuwa wa haki na huru. Kwa hivyo appeals karibu zote wanasema dismiss. Kwa hivyo ukiona kweli hata hawana muda. Kwa sababu appeals 300 zinasikizwa kwa siku mbili ama siku tatu. Kwa hivyo hizi tribunals kusema kweli wamefinywa kabisa na wakati. Hawajapatia watu nafasi ya kujitetea, nafasi ya kulete ushahidi. Kwa hivyo ni kuamua kwa haraka. Naam, kwa hivyo ni shida ni wakati labda pale. Asante sana. Asante. Ni wakili Oibo Morintat ambaye ni wakili mwanasheria na vile vile mgombeaji wa kiti cha ubunge Kilgoris kwa tiketi ya ODM. Nasema asante sana, ulikuwa ni mjadala kuhusiana na uhalali wa nyadhifa za muungano wa NASA, na vile vile nikakuuliza swali katika Twitter, je, unadhani bodi za kushughulikia mizozo ya uchaguzi vya mbalimbali zimefanya vilivyo? Katika majibu yenu kufikia sasa mwisho tukifunga, asilimia 28 yasema ndio, wanasema ndio, asilimia 72 wanasema la. Kufikia hapo sina la ziada, nimekuwa wako Lofty Matamu. Nasema asante sana kwa kutazama taarifa hizi za KTN leo. Endelea kutazama KTN News. Mungu akitujalia tukutane hapo kesho tufanye tena kama hivi. Asante sana.